haya, tosha. Kwa mimi ni mko kunini. Hakuta endelea nchini siku. Hello. Let us give Babu a game. Haya. Vijana ria. Vijana team. Wazee Kerala. Warebo ha. Wamama mwen. Majenzi Tielas. Asanteni sana. Nataka niambie serikali ya kwamba wale majenzi ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawa compensate. We want them to be compensated.